Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Kilimanjaro TV na kwa siku ya leo kabisa tuko katika kijiji cha Ade. Tumekuletea content nyingine ambayo ni tofauti kabisa. Na kando mara kwanza natumia channel yetu subscribe, like, comment na share. Leo tunakuja kumsaka msanii anayepatikana katika kijiji cha After All Around. Huyu anaitwa Genge na tunaomba kabisa kumletea asubuhi ya leo. Tuweze kuzungumza naye kama na yeye ambaye happen kwa upande wake. Nimefika nyumbani kama hivi kama jisomo. Na sasa kwa kwa mbele ndo mara kwanza. Ningetaka kumjua Zigenge anaishi gani. Hapa ndo nyumbani kwake pia. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana hapa kwetu. Hapa katika kijiji cha Ade. Nikukumbusha tu ni kwamba mimi naitwa HB. Na kisha nani? Tutakwenda kufahamu kile ambacho tunakwenda kuendelea moja hapa. Odioli. Sauti ya Uncle Wizzy, moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa kwetu na afrika asubuhi kabisa mbali kama hivi ile mapema sana la taarifa yako ni kwamba tunajaribu kumsubiri kama dakika anaoga kama wale wasanii ambao kidogo na tabia ya kuweza kufanya usafi asubuhi na mapema sana, kitu ambacho kidogo tunafuata na ni mfano wa kuiga pia. So kama wale wasanii ambao inakuwa ni ngumu sana kusania asubuhi na amka nini usiku vitu kama na hivi kidogo kwa hizi ni tofauti kabisa. Ya nafikiri nimeweza kuzungumza naye na dai kwa bado kwa endelea kusubiri na utakwenda kufahamu kile ambacho kinakwenda kuhappen mahali hapa. Ni kusitu kwamba hiyo ndo mara kwanza kabisa, karibu subscribe, like, comment na usikose kushare video yetu kwa mechi hapa kipindi fulani kidogo na baada tu ya dakika kadhaa mshikaji akimaliza woga nini usafi kwa sababu tunajua tena mazingira au tunataka kuona kabisa mbele ya kamera zetu na kutokana na kile ambacho tunajadili. Baze tayari au kama jinsi unavyomsikia tayari kabisa, unajua ni usafi nini, sio kama wale wasanii wengine ambao tunakuwa tunakutana nao kidogo nakuwa nikipengele mnanguniaje. Mbona asubuhi hivi mwanangu yani atuelewi? Nzuri sana, naona umetupia hapa mbakari hivi. Jumla shilingi ngapi? Kawaida mwanangu anajulikana hiyo. Julikana? Yeah. Yaani utaki yale mambo labda unafikiri majaya mambo wa kidogo wanatufuatilia wanaamini shilingi ngapi ambapo kidogo umetupia juu chini hela ndefu. Sio nini? Agachu. Kidogo kwa upande wako ni tofauti sana. Hichi ni kipindi ambacho kinaenda kwa title ya Peace and Love, lakini pia ni kipindi ambacho kinawafanya watazamaji waweze kukutana na wasanii wao kama hivi, tofauti na jinsi wanavyowazoea mtandaoni. Sijui kwa upande wako na maoni gani kutokana na style hii. Kwa fresh. Yeah, barikiwe. Yeah, lakini pia Mr. Wizgenge, kutokana na collaboration ambazo mnakwenda kuzifanya hivi soon huko DRC, ningetamani iweze kuwadokezea watazamaji wa Kilimanjaro pamoja na wapenzi wa After All Brand kutokana na kile ambacho mnachoandalia. Sema nini? Kwanza mimi nitawaambia. Wao nikiwaanza kuwaambia mapema, utaona comments zitakuwa nyingi sana. Ila soon mimi nitawaambia. Na tutaweza kwenda mimi nitawaambia, nitawaambia nikishafika. Salamu tu fresh. Yeah, ila tu kutegemea kuna vigoma vikali tu kufunga navyo mwaka yani. Lakini pia nafikiri ukienda raundi hapa itakuwa ndo raundi ya pili unaingia Kongo ikiwa sija kusema. Yeah. Mara kwanza ulivyoenda kitu gani ambacho ulichojifunza? Ah, wao nijifunza kule bwana da. Kule pabaya ukiwa una hela. Okay. Yaani pazuri ukiwa na. Kwa ukienda kishamba kule mwanangu. Unaenda kuvua. Okay. Mm. Yeah.
Wizi kama Wizi, tumekutana asubuhi kama hivi mzee, hamna hata chai? Chai bado muda bado. Bado kwa saa ngapi? Yaani hapa hivi ndo nimekumbusha sasa. Unataka sasa niangalie mazingira sasa fresh. Lakini pia Uncle Wizi, nafikiri after all brand kwa sasa hivi kutokana na kazi zenu mnakubalika sana. Na watu wengi wanatamani kuona mabadiliko zaidi, na zaidi sana ukiangalia mafanzi wa After All Brand, kuna kitu ambacho pia wangetamani kukijua ambacho kinaendelea na ambacho mnachokipangilia kutokana na taarifa ambayo uliyosema ambayo mnakwenda kufanya huko DR Congo. Mnaenda nyote kwa ujumla au unaenda wewe kama Wiz Gang? Tunaenda wote After All Brand. Lakini pia kutokana na festival ambayo inasubiriwa hivi karibuni kwa hapa kwetu, je, utahusika? Ila hapo kwanza ndo sijajua. Ya maana hiyo nyawe yenyewe mwanangu aeleweke. Maana wasanii wenyewe wanao brandishia waliozi mazima ndo wanaongelea vitu vya hivyo. Kwa mimi kwanza nilikuwa sitaki hata niulize mambo ya festival. Yeah. Sema tu ndo hivyo, Mungu ikituwezesha nini tutakuwepo. Ila hata mimi nikiwepo pale performance wezi nika perform. Yeah. Ila tu utakuwa na jambo langu na mimi mwezi wa pili pale. Tutotoneshana unyama. Mwezi wa pili. Yeah. Labda kitu gani ambacho kidogo umekiona hakijakaa sawa zaidi sana kutokana na yale masuala ya Nyaru Festival? Nyaru Festival wao naona ni anyago na follow. Yeah. Sisi nani kinachoashiria na niliyosema kwa ni anyago na follow. Ndio hivyo tu mwanangu anasema tu tutaenda kwa wishi. Ila najua ila mashabiki wakilia mimi nitapanda stage. Sasa hivi ni kitu gani ambacho unachokiona ni cha tofauti zaidi sana kwa upande wako kutokana na miezi iliyopita au mwaka uliopita na sasa hivi? Sasa mwanangu, Mungu anasaidia kidogo, tunapata ya kula na familia nini. Ila bwana da. Kidogo kidogo mwanangu. Yeah. Mara nyingi tumekuta nyumbani hapa, nafikiri Maza yuko pale anakusikia. Na ningetamani pia hata tuweze kuzungumza hata kilugha. Wewe kibembe unakifahamu? Yaani mimi nakifahamu mwanangu. Mpenzi mtazamaji wa Kilimanjaro, kwa hiyo kidogo nakuwa nikipengele kuweza kusikia lugha ya kibembe, tutakwenda tutaomba radhi kutokana na kwamba nitajaribu pia kuangalia jinsi gani ya kuweza kukutafsiria kipi ambacho tunachozungumza. Okay, nataka nizungumze kidogo na Madha pia aweze kusikia kile ambacho tunachokiongea vizuri, lakini pia ikiwa ni cha tofauti na hisi atajaribu hata kukiongelea pia. Toshimondi tocha ichangana na maisha mano hapa leo. Umeshibile na mazingira ma familia ito ntena hivi. Tumishi yangene ntumi ya tusangawa chumungwa ya wino. Tulu yangene. Ila tala shikyo uwa maisha mano. Maisha mano. Yeah. Ok, ichangana na memezi ito ntena hivyo shike wono yantebi ino. Vitobe ni vyo kyo anji fatili ya zili sana ano amboko. Kolo nisaniwe ulo manga sana. Na ona zingati ya pia umuishi na mama, umuishi na bawe batuwa ano vitu ntina biyo na batuwa manga wakyo undima. Je, misigenga muishi bile obo mboka. Esike vitomo mwona ete uma video vya le marufu hivi ya kyo isha topa ale vitu ntina biyo. Yani itawa na uwe na mapema ni vyo. Tuna pata itu chichitu hali vyo vyo ya. Ila tumuishi bengenu na tumo ulya. Kweli kabisa. Kweli mwawe. Oh, hiyo ile kidogo yapatikana. Okay, ulolagi sibeni shina madha. Pitia au sai boyevo to lagi sibeni himself. Yeah, bio si kiwezeka. Mtona mtocha mero. Toja uwe na wewe. Ni mwawe. Kweli. Yeah, mpenzi mtazamaji wa Kilimanjaro, nafikiri kuna kitu ambacho nilikuwa nazungumza na Wiz Gang kwa wale ambao kidogo usikii kilugha. Hii ni lugha ya kibembe. Nilikuwa namuulizia kutokana na kwamba kuna wasanii wengi ambao kidogo tunapata ile hela ya angalau ya hapa kwetu. Kuna daga ule wa Mwanza ule. Kuna ambao wanazoea sana kumita kwa jina la Kabuchungu. Kipata kidogo jaribu kuangalia jinsi gani ya kuishi na familia. Umeona? Tuna wadogo zetu, mama zetu, ya na tunaishi katika familia zetu. Kikubwa kidogo ambacho unachokipata kula na ndugu yako. Lakini pia kuna wale wasanii wengi ambao wanapata maokoto mdogo mdogo, ile inakuwa ni ngumu sana kuweza kuishi na familia maskani kama hivi. Umeona? Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho unachokipata, kula na familia yako, ishi na wadogo zako. Dogo amekosa yebo, angalia jinsi gani ya kuishi naye. Sio kusema kwamba eti hiyo hapo ni gharama ya mzee au hiyo hapo ni gharama ya mama. No, itakuwa sio poa kabisa. Kwa msanii ambaye unajielewa, jaribu kufanya hivyo. Lakini pia usigenge kwa wasanii ambao wana tabia kama na hizo. Kitu gani ambacho pengine tamani kuwashauri? Sema mwanangu da, ushauri mwanangu mwiko. Nikasema akili ndo mtu mwanangu. Akili ndo mwiko. Na serikali ya mtu ndo akili yako mwenyewe. Ndio wajue mwanangu, familia ndio kila kitu. Na hela siku zote zishaji utamu ya. Kabisa.
yeah. Wekeza hela upate hela, ishi na watu vizuri upate vingi. Yeah. Lakini pia kuna watu wangetamani kujua after muziki ni kazi gani nyingine ambayo unaipangilia au ambayo sasa hivi unaifanya? Yaani mimi sina kazi nyingine tofauti na. Yeah. Na focus kutokana na masuala ya muziki. Yeah, na focus. Kipata kidogo naweka vitega uchumi wangu. Kwa sasa hivi una kitu gani ambacho unachotegemea hata muziki ukiisha leo mimi naangalia na upande wa pili? Ah, mwanangu kwanza mimi sema siwezi kaweka public maana kidogo ile mfano wa kuiga. Sababu niliona hata interview moja ya four leo sema na boda. Mimi kwanza boda mbwa kitambo na hiyo. Pikipiki. Yeah. Okay. I mean kitambo tu za kwangu hivyo. Alafu natumika makere tu. Tu nani? Mtoni. Ah. Yeah. Lakini sikutaka kuweka. Lakini shauku post nini wenyewe. Kabisa. Yeah. Mpenzi mtazamaji wa Kimanjaro, nafikiri pia unaendelea kusikia kile ambacho Uzgenge anachokizungumza. Na kutokana na kipindi hichi cha Peace and Love, nikitaka kumaanisha amani na upendo, ni kipindi ambacho kinakupatia fursa kwa wewe kama msanii, kwa wewe kama mwanasanaa kuweza kujitambua. Kwa kile kidogo unachokipata, angalia kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya kama msanii. Haijalishi kesho unaweza ukaachana na masuala ya muziki, lakini pia ukaangalia kitu gani ambacho kitakuwa kinakusave kama hivyo. Upande wa Uzgenge pia nafikiri umemmsikia, sio kila mtu ambaye ana tabia kuweka mambo yake public, lakini kuna wale ambao wanaweza kawa wanafanya issue zake lakini kimya kimya. Uzgenge, mimi nikupongeze sana na hongera sana kwa hili. Agacho. Nyama sana. Lakini pia nilikuwa nataka niweze kuzungumza hata na mama lugha ya Kibembe, tuweze kuongea naye kutokana na jinsi anavyomuona Uzgenge na kitu gani anachomtakia kama mwanae na kama mama. Na nitaweza kuzungumza naye Kibembe pia kwa sababu kidogo itakuwa ni kipengele, nafikiri ni kama hivyo. Uzgenge, tuweze kusogea basi hapo kwa ndani pili. Ya, twende sote nisindikize wewe. Ah. Nafikiri ni kama hivyo mpenzi mtazamaji wa Kilimanjaro. Na mama wa vyote. Wa vipi? Kaja sana. Jangene. Bechuto ni bana sana na mtevyo ushi mungwa bitoshi motendali changana na mziki, lakini pia changana na meto maisha ama kawaida mbaka watu waki mungu tumona mwona manga mavideo na bamu undi manya tumeshibile na cheto familia tumeshibile na beto bato tunatabia beni yetu wa maboka bito ntevyo hivyo na nikilele ole ineto nyakio wa Uzgenge tunaunda otende yose area yusiana na Uzgenge changana na akiala mwona mboka. Yang ada macam mana tulisah atau tu kita ala. Ile yang mau nato alia, ile yang lusa tu kita anya. Macam mana tulen demo tulen macam mana ini, mana cuma son. Ato na onda ote nde emu etu isi na Uzgenge nte kabila cheke baraka na cheke ongera na bangi ba ambaka ba ige mfano wake. Uzgenge kwa achia inda, maisha mangi lilibia ngine tu, na kila ntaba ngomo nali wangine ya keachi. Aendelee na hivi angine taliishi mwe anto maisha ikili achi angine sana ole bibotu ya manga ante anu eto achatomu eto antele vino vina chuano ole bange wazazi wa manga wa amakele tafura ishwa na eto ya unda wake muana mbaka ole umunto unonto na abe nkenge chua ete wa wambochi lakini ichangana na ya kebi ya unda bimo vya tuwea sana na bimo mingile cha kidogo lakini bia be kabisa bia lusha utata ole bibochi changana na ebo taba onda ono ndi shauria eto veni changana na bibi inishina shauria son mbake kia ke achilo mwana maisha li angine ale muta na folugo ale na iwa kililibi angine tu iwa nguya sawa acheo sikuendea kama bibochi bimo wana na masikitiko lakini kama tamana masikitiko iwa nguo ya kisha umbele uwe na usikabisa. Toka nyamanga sana. Bino Uzgenge ali mwana anga ete. Mwisho. Na mwisho. Na mbutila nusenga kilibutila kasuru. Kabisa. Kabisa, unale Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa Kilimanjaro, nafikiri nilikuwa nazungumza na mama yetu hapa, huyo ndo mama yake na msanii ambaye ni maarufu sana kwa hapa kwetu Uzgenge. Nafikiri amezungumza ukweli kuhusiana na Uzgenge kwa wale ambao kidogo Kibembe kinakuchanganya. Nimemuulizia kutokana na lifestyle ya Uzgenge hapa maskani, hapa nyumbani. Kuna wasanii wengi ambao tunaona mtandaoni kidogo wana vibe na wanafanya kazi kubwa, kuna hela wanaipata, ila inakuwa ngumu sana ukifika nyumbani kama hivi. Kuna taarifa nyingi mbovu ambazo tunakuwa tunakutana nazo, lakini kidogo ni tofauti kwa Uzgenge na tuweze tukumbuka
kumpa hongera zake kutokana na maelezo ya mama. Amedai kuwa kazi ya Wizgenge aweze kuendelea nayo, na ametoa baraka zake kwa Wizgenge kwa kuwa ni kazi ambayo anaipenda. Hamna vurugu yoyote ambayo inakuwa inatokea kutokana na kazi yake, lakini pia anakuwa anaishi naye vizuri nyumbani kidogo ambacho kinapatikana pia. Wanakula wote kama familia, lakini pia ni kitu cha kuiga kwa msanii ambaye kidogo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuishi kama jinsi anavyoishi jamaa yetu Wizgenge. Ni jambo la kufurahii sana, kwa sababu kuna watu wengine tunaofika hata maskani inakuwa ni ngumu sana mama yako kuweza kutusogelea kama hivi, kwa sababu anajua akili zako ni mbovu na tabia zako ni mbovu. Jaribu kujirekebisha. Na fikiri umeweza kusikia huyu jamaa ndo mtoto wa mwisho kabisa. Wewe ulikuwa unatuficha sema ndo hivyo. Okay. Aweza kuambia basi kitu kimoja watazamaji wa Kilimanjaro kutokana na hiki ambacho wameweza kusikia siku ya leo? Naweza kuambia tu wakae chonjo tu. Okay. Ila ni heri maskini mwema kuliko tajiri mbaya. Okay. Yote maisha yangu kabisa. Tutaishi mwanangu kabisa. Tufunge mwaka kwa kishindo mwanangu, tuanze mwaka mwingine kwa amani. Yeah. Tuangalie maupepo tena. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa napiga ma story kibao na Wizgenge, na sasa hivi saa ngapi eti huko? Saa moja hivi. Chai tunaenda bila kuitu. Yaani hapo lazima utatumia chai. Lazima eti.